You do the honors. Awe kitu ilitoka soko eh. Extra strong. Warrior. Whoa, post. We, you copy percentage, Buddha. We're going high and high and high. I check it. Oh. Hey! Over. Eh? Am I seeing my own things, bro? When you 50% volume of alcohol. When you sanitizer, brother. You know, I'm going to buy a coffee to party. 50. 50. Hey! Sijai onja iso, niko curious pia. Me too. Personally, sijai onja iti. Lakini kinajua. Wacha ni kuambie. Ni London Distillers? What did they say at first? London Distillers. London Distillers wa awali tingi down. Pale at the river pale. Iki tu, okay. Mi nilikuwa naikunywa back in the day. Nikiwa uni. So, my guy. Si mi wacha kwanza ni eke short. Kitana, kitogo. Ah, hapo sawa. Sasa hii. Cheers, eh. Hey. Any conk? Love yourself, don't do this shit. Wait, pal. Don't do it. Takaneka pal. Mani karacho, come on. Wow. Nakatani kumezeka. Hey, to a new spirit, yaki, yozi. Dara kego dhabi ya moto. Hey. Tanza kuire tutu saa hitu. Still ya 1 to 10. 0. It's not, Nini. It's not. Hiyo manze tu venye tu iko 50% na ipatia 5. Lazia tanyika. Na ipatia 5 la 0. 5 tu. Nasema cheap thrills lakini hii si hey hii extra cheap thrills. Hadi sasa hii na feel tu kuna ka test fulani kuna bado hadi sasa iko mdomo. Si smooth at all. Si smooth. Ni kama kidawa umelazimishwa kukunywa. Lazia ina hata ina hiyo test fulani kuna test iko nayo flat. Mimi naweza ipia tick sana. Mimi kwangu tick. Yeah. Hii wanafuatua acha nende kuziuza or something. But I'm sure ziko na wenyewe so. Sio kuna msia naipenda. Eh. Mimi naweza sema mzee if you want to get fucked up real quick, shots za haraka haraka mazee zinao. Wenyewe maisha tiki.